Moja kwa moja, madereva walifululiza hadi uga wa michezo wa Kasarani kwenye ofisi za WRC ambapo magari yao yalikaguliwa ili kuhakiki yamefikisha viwango takikana na palipo na shida parekebishwe kabla ya mbio hizi kuanza rasmi. Gari lipo sawa na dereva anajivika magwanda rasmi na kufululiza hadi kwenye nyanjani nje ya uga. Baada ya miaka 19 mashindano ya mbio za gari yamerejea nchini. Ndo mkoko unaalika maua. Mirindimo, shamra shamra na mikiki ya WRC. Nje ya uga waliotangulia wanapasha misuli moto kuthibitisha kuwa magari yapo sawa kabla ya kuelekea kwenye uga wa KICC ambapo mbio hizi zinatarajiwa kuanza rasmi. Zitakuwa ni siku nne za kipekee. Wakenya waliona ari wakijitokeza kando kando ya barabara. Mgurumo huu wa injini kwa kizazi cha jadi ukiibua kumbukumbu za historia na kwa kizazi cha sasa muonekano wa kipekee ambao ni wa kuvutia. David Kagina, Switch TV.